Rais Uhuru Kenyatta leo ameendeleza kampeni zake za kupigia debe ripoti BBI siku chache tu baada ya kupokea ripoti hiyo. Rais amewashauri wanabodaboda nchini kujithamini ili kuepuka kutumiwa visivyo. Akizungumza katika mkao na muungano wa usalama wanabodaboda nchini, Rais mapema leo amewataka kuunga mkono ripoti ya BBI ambayo amesema ina manufaa mengi kwao, huku akiwahimiza kuisoma kikamilifu ili kuepuka kupotoshwa na wachache wanaotaka kuhujumu juhudi hizo. If it is going to be beneficial, which I personally believe it will be beneficial, please support it. Do not allow yourselves or this debate to be turned political. This is not about anybody. Mwishowe wewe ndio utachagua ule unataka. Si ndio hiyo? Hakuna mtu atakuzuia kufanya hivyo. Lakini kama hii document iko na kitu, na mimi naamini iko na mengi ambayo itaweza kubadilisha na kulinda maisha yako, yunge mkono na ndio Kenya isonge mbele vile mimi nataka wana boda boda wasonge mbele. Rais vile vile amewataka wakazi kusoma na kuielewa ripoti hiyo ili kufanya maamuzi ya busara. Hakikisha usawa katika ugawaji wa rasilimali ambaye ni kodi yenu ambaye inasanywa, na kila Mkenya atakuwa na haki yake. Sio kugojea rais atasema nini. Wewe unasoma katiba, unajua haki yako ni nini. Sio rais kuja kusema wewe nitakupa hii, wewe nitakupa hii, wewe nitakupa ile. Katiba ndio inasema haki yako ni gani na unaielewa. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amewaahidi kuwaunga mkono wana bodaboda hao katika shughuli zao, akiwataka kuhakikisha uaminifu miongoni mwao ili kukazana na kujijenga kwa manufaa ya maisha yao na ya baadaye. Hapa isipokuwa usaidizi wa serikali wafika kiwango, sio ya kuwapatia, lakini ya kuwasaidia kuorganize njia za kuinvest that are secure. And you must make sure that kila mmoja of your members anafungua simu anaona pesa yake katika account yake ya KCB, na anaisoma na anajua balance yangu leo, pesa yangu iko hapa. Juhudi hizo za rais sasa zikionekana kuungana na zile za naibu rais William Ruto, ambaye katika siku za hivi karibuni amezamia swala la kuwashawishi vijana kupitia mikakati yake ya kuwawezesha kibiashara mahaslam. Rais alikuwa amehudhuria uzinduzi wa mpango na uwekezaji wa bodaboda uliotaiwa saini na chama cha kitaifa cha wahudumu bodaboda, halmashauri ya kudhibiti soko la mtaji na kampuni ya mafuta ya Rubis, ambapo wahudumu wa bodaboda watakuwa kitoa shilingi 50 kila siku ili kujiwezesha. Angela Cherur, K24 Weekendi.